Okama isa sinye kuwela na mwe. Musa ugena nukume Kampala. Paka nuwetu se. Nia lodi mea chitufu. Bachu saa kanuru ni watu wala akari watu sika wakari. Nimo enji ya mabuchi. Baso waka tumano. Nemaro na sabo muna mwe. Nijia paka amaji. Umwisa magani malfa ada dunia. Yesu kumaranga mungu. Ola, muri tegera tugenda muchi? Kumaso. Sekuli? Malfa ada dunia. Yesu kumaranga mungu. Sekuli kasekuli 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 kasekuli. Baya mamba kalumu kwe mungu wanja parawa. Ela makiriza mumazima. Zee mapita Yusuf. Mwista mamitani? Yusuf. Abanyara na mamita mkunda ba jinsi. Wanji. Awakana mpari ya mayanja mwari ya njule songa. Na enya utegeze mkama wawe tidiwa no kule songa ya sema kokilo. Bane utumuzi nusa speedy. Zina kora da. Ukugine dae sao safi ni kapa kevije wako ma. Esio ni mmanye. Nyako weza sema kwa kilo kune da kumukono kwe teno ngaruno. Ngaguno. Sema aliwa. Sema uliwa kabinyo chaliwa. Uliwa kabinyo wafala wajia kulozano wapa desendo kune itawana. Wandese uwa seruganda na ruganda na mukwano. Omusajyo ya jena antu ukirira hapa kwa na musikize njokile kuna kumwayo kwa hange. Atendi serebu. Sema poke ya antu ukirira hange. Bro ebanja nisasude. Waje wange nongama tukore okujukira kwa AK-47 kunikana. Tetu wafu na sendi. Tetu wafu na ichitiwa. Chari wange banja li likulachi. Nisasude sawa zino. Mkule banje dala vela musajia mvumu unumjabu kwa jile dama nyiti asika nyabantu wata la ranga kuwa talida yuko la bako bro mkua kala nyachariwa sinze wanokola sinze kuweza chitiwa nisana uteka mavivinga ya kutaka mkaka senti mkua kala nyachariwa mkama kukumi ni nyaka jena. Kama ni chaliwa, sema kukiriwa ya kunja gara. Wewa ya kunja gara. Isimu mkuru mkwanga ya pesawa zinokutia katoonda. Na kwa gara ani? Katoonda. Aviza, sema kukiriwa. Mulangina. Nangi nafuka mulangina ndo. Aza sidi mungu. Nafuka mulangina. Natula kumeza ya bachi. Eyabachi, basenge eyabachi, jabara jabara nyabula, sepa kukiru sahula, yes we go so far away, uruga shake, deyna no body foundation, tibari womu intimidation, intimidation, baku sazo tiri, baku sazo kuri, Baku sozo tidi Bari wawo etu vite Wanongo kuba plani Mbapa maleta mizani Muka maeka ya londa Henanga mutu yo ya kona Nomuchala ya kuweteka Tote ya labuza mili ya no Kuro Bane bane saba Ulishwacha muka maso ya mkwe kumaramu wa palaso Musa jina kagala nyo Bani mwibari nyo. Bani wamuzee vantunde maso. Bagala kunya na magandi shukrani. Shukrani. Bagali wachari vaga wena mena. Bani mwuzibri ngini wafi. Ama mwuzibri ngini wafi. Ola ala wangira. Mwaka anti kabine na jolo za nwari yora na jawati. Wetu wene ingana. Ala wangira. Kwenye kuna chini, nime leka. Chukemo? Zaburi chini na chicho baby, homo kwa na kwenye na, maramu,
mu haji fata mara mu kuongere ndala wala bulunji.